nyumba yangu nasiku kai yani kai kai 1.2. Ya alafu mwanangu muunganishe mshaji kwenye magrupu magrupu. Ah sawa. Ili account yake naye anatuma link kumsupport. Bana eh. Ili watu wamsubscribe na like. Meisha. Itanisaidia sana. Hivyo wanangu niambieni kitu kimoja, niambieni kitu. Hivi mnaweza mkaamini nitakachowaelekeza? Eh, wani tukaamini. Kabla ujio wewe mwanangu. Ujio kabla hata tujaonani. Mimi nilijua. Lakini sikujua ni nani anaweza kuja. Unaamini hicho kitu leo? Naamini. Mimi niliota kuna ugeni unakuja nyumbani. Lakini sikujua ni nani. Kwenye ndoto. Niliota kuna ugeni nyumbani. Haki ya Mungu naambia. Mungu wangu shahidi. Na alafu na kweli, na ugeni kweli ukawepo. Nimbaki nikamjana nikamwambia Mungu. Unasemaga na mimi kitu gani? Na kweli, ambacho nilikiona kimetokea kweli. Umeelewa? Yaani toka mkono kwa na masiala. Lakini kweli kabisa. Kibeba mgongoni. Weke mgongoni. Unaona aibu mimi nikibeba hivi? Unaona kaa pale. Wapi? Jirimigia sili ya ni Mungu akuweka kupeleke salama. Mee. Kuhibi salama. Amina. Mungu ya tatu. Amina. Kuhibi afya sena salama. Na mimi na imani. 2024. Yee, 2024. Yee. Kikutana. Pia Mungu atakuwa ana sababu tena kubwa zaidi. Na mimi nitaamini. Utakuwa director mkubwa sana. Kajifunze pia. Amina. Na udirector. Kushuti vizuri, yani shika kamera vizuri. Shika kamera vizuri. Njoo na drone, njoo na kamera nzuri. Umesikia? Utafanya. Nikwambie kitu kimoja. Umeona Tanzania huko? Ukiona drone, ukiona kamera nzuri ya kushutia, sawa? Uwe na hii. Unapata hela. Tena sio ndogo. Unapata hela. Sababu hela ndogo unasikia hela ndogo. Kwa muda wote tushuti sisi. $100,000 yani kwa muda yani $100,000 yani hapo umemsaidia mtu yani. Muona da kwenye hata usiposhuti wewe. Kwa siku kamera moja inakodishwa kwa kwako shilingi 50,000 kwa pesa kwa pesa shilingi ngapi? Ah 50,000. Eh au. Kwa siku akaje kamera. Eh wewe kukodisha kwa iPhone drone 50,000 ni kama shilingi 50,000 ni kama laki maana 5,000 ya Kenya. Eh 5,000 ya Kenya kwa sababu 10,000 ya Kenya kusaki na 50,000. 5,000 ya Kenya ni kama 1,000 ngapi? 1,080. 1,000 ya Kenya. Haya basi nani? Shingapi? Shingapi? 100,000 kamera pamoja na drone. Au 100,500. Kamera na drone 100,500. Yaani tufanye vifaa vyake. Maki ya kidogo inafekta nini 100,000? 200,000 kabla vifaa vyo kamili. Hivyo 100,500. 100,500. Eh. Na maana 10,000 ya Kenya. Ah, ni masaa 24, masaa 24, masaa 24. Yaani kuanzia unakodisha. Maana ukichukua asubuhi kesho asubuhi unaenda kuisoma. Sio asubuhi jioni. Yeah, asubuhi masaa 12. Au masaa 12? Masaa 12. 100,500. 100,500. Mnaandikishana pale anashuti. Ikikaa mpaka kesho 200,000. Unakuwa na mtu anasimamia. Maana kama unakuwa kwenye kamera yako unapoenda wewe mwenyewe unabidi uwepo na kulipia gharama usafiri kila kitu. Na wanakula chakula unakula. Na nauli unakurudisha. Sababu uwezo kaacha kazi yako ikaenda ukabaki au una mtu kama mtu kama huyu Jafeti yupo anaenda kusimamia kama una kazi nyingine. Vifaa vikimaliziwa bwana tulikubaliana hadi saa ngapi? Na wakati tayari na wakati washamaliza unabidi uchukue vifaa ulinavyo kama hawajamaliza jambo lao wanaongeza pesa. Wanaongeza hela. Ah. Wewe tayari una wasanii wengine unawashutia. Hapo wao ndio watakutangaza wewe. Bwana licha hivyo yani ukishakuwa na vifaa wewe unaweza kupata director huko huko. Kama unajui kwa edit wewe ukishakuwa na vifaa. Wewe hela. Galamia ni kama kamera ni kamera kali nzuri na upiga vizuri. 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 Ha? Tuko kuna kwenye ofisi. Na vile. Kwa hiyo nilikuwa napiga picha vile niliacha niliona tukazumbua na tubure na watu. Yaani wewe njoo, yani wewe upige picha utapiga vifaa vitakodiwa yani baba. Pata muda njoo. Yaani nenda kujipange vizuri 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 njoo. Kikubwa kuombeana uzima sisi ndugu zako.
ili tukutane tena. Na naomba Mungu ukienda kuonyesha njia. Ili kati kubika. Vizuri kabisa kupata. Amina. Natoka zote na kutafuta kama hivi forest huko nenda ma forest. Na utafuta ma content. Yeah, yeah, yeah. I'm going to go to the house. Kija ngoma inakubali. Ngoja tukoje mpaka tukie. Ah, tomboa.